hiyo anaondoka ajui anaenda nchi gani. Atatembea umbali gani Abrahamu hajui. Ila amelitii neno la Mungu kwamba toka na akatoka. Na Mungu alipoona ametoka na Lutu, akafika njiani akachelewesha ile safari. Alafu akatengeneza viu mbili. Moja nzuri lakini moja mbaya. Wajua vitu vya Mungu siku zote vinapoanza havina uzuri eh. Vipo katika hali ya uharibifu. Mstari 15. Na kama wangilikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Amina. Wote mkono kwa wapi? Na huko na barakoa. Lakini hapa anafanya nini? Mimi najiulizaga, umejikinga au unajitesa? Kwa sababu kama umewabeba kwenye ile groups, si umewaleta mwenyewe hapo. Tahadhari yote uliyochukua ina maana. Mimi sio mtaalamu wa afya lakini sijui. Eh? Lakini naangalia pia wenzetu ambao wanajitahidi kuvaa barakoa kwa muda mrefu. Unamkuta mtu anaishika hapa. Lakini ukiangalia wataalamu wa afya anasema uruhusiwi kuishika wapi? Kwa sababu gani? Hili ndio eneo unalolilinda kwamba ndio eneo hatarishi. Sasa umeshatumia hapa, hujui kama ina maambukizi au haina, alafu nayo unakuja kushika hapo hapo. Baadaye ukivua ujanao kwa sababu usikuwa unajiamini ulikuwa na barakoa. Bila Yesu tunaweza? Lakini pia hata hizi barakoa tulizokuwa nazo Tanzania, wengi ni za vitambaa. Nilikuwa naangalia clip moja wanaonesha zile barakoa za kiwandani na hizi za kwetu za vitambaa tu hizo sisitizwa tushone. Ile ya kiwandani ukipuliza upepo hautoki. Sababu ndo. Na ndio unazotakiwa kwa sababu sasa tunajikinga wewe na mwingine. Lakini hizi za vitambaa ukifanya fu upepo unafanya nini? Kwa hiyo ni kwamba possibility pia kutoka nje kuja ndani ni kubwa. Lakini tumeamini kwamba zinaweza. Kwa imani. Basi hiyo imani tumpe Kristo. Jina la Yakobo na jina la Abrahamu lina nguvu kuliko ni jina la Elia. Kuna watu hawamjui Elia. Lakini kuna mtu asiyemjua Abrahamu? Hakuna. Kuna mtu amjui Elisha lakini kuna mtu asiyemjua Abrahamu? Hayupo. Kwa hiyo Paulo wakati anaongea na Waebrania anajaribu kuwakumbusha kile kitu ambacho Mungu aliongea na Abraham, aliongea na Isaac, aliongea na Yakobo. Lakini neno la kufurahisha zaidi ni mstari wa 16 asema, lakini sasa waitamani nchi bora, yaani mbinguni. Kwa hiyo kati ya mambo yote ambayo duniani tunaishi, tunalo tumaini la kwenda mbinguni. Hata kama tutakufa katika ulimwengu huu, tunalo tumaini tunakoenda kuna maisha mengine. Nitaimba sifa zako.